Hello guys, I'm Amon Xavier. I want to show you how to set the DSLR 463. Okay, unakuja hapo nafungua camera man. Hapa tu utaweka grand piano. Still, take out a wake at 34. Then, epa kwa unenda ko function kuongezea m volume. Okay, then you can get same volume, naenda kwa M active. Kama unataka iguje saiji. Angalia saizi, kama saizi kwa hapa tu. Sa kama unataka active zipande, kwa maana unataka zipande una naweka M negative 1. Okay, remember to subscribe my channel. Let us support these guys, please.